They have a special song for their own here. Before we move to the Athletics Kenya management, nitawapatia tu ruhusa hao wanariadha ambao wako na nyimbo moja tayari DJ yako nayo, tutaiweka hapo alafu tuende Athletics Kenya. In a very brief moment we hand over the program to the next phase. So athletes wote, you have only 2 minutes to do so. Basi tukiendelea tunakumbusheni kwamba tafadhali hata wenye mko nje pale hakikisha kwamba umevalia barakoa kwa njia inayofaa. Tafadhali sana. Tunawaomba namna hiyo. Hakikisha kwamba barakoa umevalia kwa njia inayofaa. Familia pokeeni pole kutoka Wilfred. Wilfred kutoka Qatar amesema pole. Karibu ni athletes wetu. Just move forward. Move forward. Isaac Kimaru ambaye ni rafiki ya jamii hii ametuma risala zake za rambirambi kutoka Kimokoji. Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu. Oh,
saying fairly well. Yes. Papa Mta? Fairly. Thank you very much, Asante ni athletes. Thank you.